Karibu tena ndugu mpendwa mfuatiliaji wa channel ya kuipendwa ya Sunset TZ. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii ya neno subscribe huku yakifuatiwa na alama ya kengele, na kukufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Mpendwa mfuatiliaji wa Sunset TZ, itakumbuka kuwa kolabo kali ambayo ilipata kufanya miezi kadhaa iliyopita, ambayo kolabo hiyo ilimhusisha msanii Loma Biki Stamina pamoja na Nei wa Mitego, ambaye kolabo hiyo, wimbo huo uliokwenda kwa jina la Kijiwe Nongwa, ulipata kuteka hisia za mashabiki mbalimbali wa wasanii hao. Mashabiki mbalimbali walisema kuwa hiyo ni combination ambayo combination ya hatari sana kufanyika, kwani wimbo huo ulipata kutamba katika mtandao wa YouTube kutrend namba moja kwa kipindi kirefu sana. Wakati hilo likiendelea hivi sasa, Stamina anaendelea kutrend na wimbo wake unaokwenda kwa jina la Asiwaze, wimbo ambao unazungumzia maisha halisi ya ndoa yake hivi sasa. Lakini katika swala hilo, katika mitandao ya ukipita katika Instagram account ya Loma Mkatoliki pamoja na Nei wa Mitego, wote kwa pamoja wameahidi kutoa wimbo mkali ambao unakwenda kwa jina la Hatutishwi. Katika pitapita mashabiki mbalimbali huku na kule, baadhi ya mashabiki wanadai kuwa wimbo huo huenda ukawa ni wimbo wa kisiasa, ambao katika hivi siku za hivi karibuni Loma Mkatoliki aliachia wimbo uliokuwa anaitwa Roma, ambao wimbo wa kiharakati, ambao ndio wimbo ambao ulimtambulisha Roma katika kalia yake ya muziki. Wakati hilo likibashiriwa na mashabiki mbalimbali, wanadai kuwa huenda ikawa kolabo hiyo ya Roma na Nei wa Mitego inayokwenda kwa jina la Hatutishwi au hatuogopi huenda ikawa ni wimbo design ya ule wimbo unaokwenda kwa jina la anaitwa Roma. Wakati wadau wengi tunasubiri wimbo huo kuachiwa, hivi karibuni masaa machache wameahidi wote wawili kuwa suni wanaachia wimbo huo. Nami nichukue fursa hii kukusii wewe mpenzi wa Sunset TZ usubscribe katika channel hii, ili tu pindi wimbo huo unapoachiwa upewe taarifa na kupewa wimbo huo. Asanteni sana Sunset TZ, na kuaga kwa sasa.